Lo do Google. Nimeenda kwa job, naona job inaenda mpaka sijui inapita countries 10. Uchekwa kuna job gani hapo? Kuna zambali pia. Tuende na hiyo. Tuende tu test na hiyo. 30. Turkey na Russia. Done. He's on this side. He said he's going to be there. Check your navigation route. Because now we go best. Motor car 20 small roads. South, best.
ingekuwa siku fiti kurekod kurekod webcam na sijisikia. Same.
hapo ile kubounce uta bounce. Nimei hapa.
yako, mimi ndio niko mbele yako tu sasa hivi. Unaniona? Niko tu mbele yako hapo. Najifunza kukaji adaptive kuna slow hivyo hivyo mdogo mdogo. Hiyo kifinya break inajiondoa. Pause. Gracias.
Okay, mama. I think we need to give him a screen. We don't have his own son. X-ray inspection. Otak kita kumbuni.
ile inspection iko huko hata huko ndio maana. Kuna 60, kuna 50, kuna toll stations bomb. Kwa za hizo za sijui za kukaribisha watu kwa hii kantri ingine, kwa za tutakipata. Marikula watu zingine ni nai.
ninga timpiuzie kwa moto. Ah. Jo jana nikicheza kwa X nilikuwa piga handbrake na shifter. Ya na sina shifter, sina handbrake ndio itakuwa. Nimefika kampuni. Hizi nilianza nga ETS. Yeni tulikuwa na nyuma sana. Usiku wala jamambo na mod. Mani mod. Nami ya kita mambo makoa. Wachiko kipesa. Haisefu hapa. Thank you.
sitegemei ni perfus niweka tu kuweka. Mtu akinunua iPhone, mtu akinunua iPhone 1490 ataiweka nje kwa dirisha. Si ni kubwa.